Ayo buru buru juga. Bisa mau main ke apa tena? Si kunci roga tuh bu. Sasa nani angenipelekanga hapo kwa mzinga ndio tu nikifika ni mimi kuongelesha nikiendanga. Hadi msimu amefika hata nisende naye. Ana? Hata waiti sasa. Me, I can see this bill is aimed to press down that small farmer who is doing beekeeping. We understand that place like Baringo and other ASAL areas depend so much on beekeeping, especially in small scale. But by seeing the kind of bill is meant to put a lot of bureaucracies, which will bring a lot of difficulties to these small farmers, so as they try to practice this kind of farming. So I'm here to say that this bill should not be allowed. Should not be allowed by anybody, and I'm calling upon members of parliament from these ASAL areas to shoot down this bill. This bill should not see the light of the day. We are having a problem like a place like Baringo. You understand that people depend so much on beekeeping and honey as a source of livelihood. And when this bill passes, I think it will be very bad to them, and it will just deny them. There are no more practice on this economical empowerment practice. Since time immemorial, we know that, especially particularly these people in ASAL areas, we've been having a serious traditional attachment with bee farming and bee products. So, and we've been protecting the way we know. We've been protecting the way we know until now. It has come to be a business. But these people, everyone, every community in these ASAL areas, they've been having their own way of handling bee farming, and it has been a good thing. And we've not been having any problem. So by bringing this bill, is already trying to damage what already has been there. Tumesikia maneno ya serikali ya kwamba wanataka kuleta bill ambayo itatulazimisha tukue na apiary. Ukulima huu ndio ambaye sisi tunafanya. Upande huu kuna ukame, and the only thing that we depend on ni beekeeping. Sisi ndio tukue, tusome, tulelewe, ni asali imetulea. Secondly, it's medicinal to us. Mtu akiumwa na nyoka, akiwa na vidonda, hiyo ndio inatusaidia. Right now as we are speaking, walikuwa wanasema asali ndio dawa ya corona. We are the suppliers wakubwa wa Kenya. Sasa hii act yenye wanasema ati tutakuja ukue na apiary yako, ukuje ufungue sijui nini yako, you register. We don't even know the act ni gani hiyo wanataka tu register. Sisi hatuna nguvu ya kutengeneza apiary zetu. Tukiishi hivi, tunaishi kwa clan, land ya clan. Na hakuna vile utasema tuchukue nyuki yote tuweke mahali moja. Tumeishi na nyuki. Ni kama tu watoto wetu, we interact, tumezoeana nayo. So maneno kutuambia tuweke sijui apiary yetu, tuanze nini, hiyo ni kutuhujumu sisi. Kwa sababu hakuna kitu kinamea upande huu, kwa sababu ya ukame. Ya tatu, hakuna vile tutaanzisha factory yetu without the assistance of the government. Lazima watu support, watutengeneze factory, ndio tuweze kukata license, tuwapelekea asali watengeneze vile iko. So wakati huu ambapo serikali wanataka kuwa ni wenyewe ndio wanaendesha mambo ya asali, ni kukataza haki wakulima ambao wamekuwa wakipata bahati kupitia laini hiyo. Na tungesikia sauti zao. Kama sehemu yangu ya ubunge, eneo la ubunge ya Baringo Kusini, wakulima wangu hawana habari kuhusu hiyo bill. Na wakulima wa Baringo ambao wamekuwa wakitegemea asali. So tuangalie sasa nyingine, tusianglete bill ambazo hatuchahusisha wenyeji wa Kenya wenyewe. So ningeomba kwamba hii bill isiende kama BBI. Hii bill hebu irudi kwa raia kwanza. Na raia wafunzwe wenye asali. Kama hawaja kucha Baringo, sasa hii bill nakimbia pale menaje.
na Baringo wenyewe acha usisho na mahali asali natoka kwa Kenya ni Baringo. So inaelekea wapi? Na tuombe, nataka niombe kwamba sisi kama viongozi katika nchi hii tusikue tunakimbiza vitu kana kwamba utengeneze jina na ucha usisha wenye wanakuja kutumia hiyo sheria. Wacha wenye sheria ambayo ni raia wahusike. So nitaomba wachumbe wenzangu kwamba tuangalie hii bill na tusikubali hii bill kwa bunge. Hii bill kwa bunge inataka kutubwa hii. Ili itengenezwe vizuri. Sio mbaya pande ile nyingine, lakini hapa kuna mahali ambayo sio mzuri. Kwa sababu serikali haiwezi kuwa na hon mambo ya asali havana. Yeah, hata kuna utaratibu, hakuna pesa ya wakulima ya asali. Hakuna sauti ya wakulima wa asali. Hakuna insurance ya asali. Sasa tunaelekeza wapi mambo? So naomba wajumbe wenzangu, kwa sababu tutakutana wiki ujao tarehe 9. Nitajaribu kuongea na wachumbe wengi ili tuelewane. Alafu tuangushe hii bill. Hii bill lazima ianguke hii. Wanakimunya hii bill lazima ianguke hii bill. Hii wewe rafiki yangu, lakini hapa ya asali havana. This bill yani no. Let us go back to the citizens of this nation, yes, and assist our citizens. Baringo is known for Ani, yeah, and Baringo were not part of this. Yeah. So don't expect us from Baringo supporting it.